Rais wangu uko wapi? Rais wangu uko wapi? Yaani wewe ni mwanaume, wewe ni simba wa Yuda. Umeamua kutengeneza barabara ya bamba Mariaka. Nikupe nini rais wangu? Cha kukupa sina, ila tu nataka shairi hili lifike mahali upo. Lisipofika basi, itabidi nitafute mfugo wote ambao utanifanya nikutafute kwa udi na uvumba ili nikupate rais wangu. Kwani jina la kukupa ni gani? Acha nikuite jimbi la maji. Kwa majina naitwa Lilian Kali kutoka Bamba, kijiji cha Makonjeni. Mimi ni mtoto wa Kigiriama na kwa babangu mimi ni mzaliwa wa tano. Niko na sababu ambayo nataka kuiongea hapa leo. Niko na mabata zangu takis 10 nataka kupatia rais wangu wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni Uhuru Kenyatta. Sababu ya kumpatia ni hii. Kuna wakati mama yangu mwaka wa 2005 aligonjeka. Akaanza kubleed sana. Ako na mtoto wa miezi 6. Tukamchukua tukampeleka Bamba, hospitali ya Bamba. Kufika pale mama yangu akaambiwa aende Mariakani. We, barabara za Mariakani ndo hizo. Hakuna gari, ni matope, kumenyesha. Ikabidi tumpeleke polepole kwa mguu. Siku 3 njiani, ya 4 ndio tukafika Mariakani. Mamangu akiwa mamangu kufika pale hospitali ya Mariakani, akukula dawa, mamangu aliaga, akakufa. Alivyokufa, ikabidi tumrudishe nyumbani. Tulichukua siku 4 njiani kutembea na maiti tumeibeba kwa kitanda. Tulikuja polepole, tukakuja polepole, tukakuja polepole, siku ya 4 tukafika Bamba. Mamangu alikuwa ameoza, alikuwa vipande vipande, hadi mimi mwenyewe nikaanza kulia kwa uchungu. Mbona mamangu inakaa hivyo? Nikashindwa, kwani hii barabara ya Mariakani Bamba mbona haijapata mtu ambaye anaweza itengeneza? Mpaka mamangu amekufa kama mbwa hivi, amekatika vipande. Vipande vipande tukamleta kwa nyumba. Ikabidi ashindwe, watu wameshindwa, ameoza, ananuka. Kabidi mamangu azikwe hivyo hivyo kwa karatasi. Tukamzika marehemu mamangu. Kwa roho yangu nikasema maneno haya, kama kuna mtu ambaye atatengeneza barabara hii ya Mariakani Bamba, awe ni rais, awe tu ni mtu yoyote, awe ni mfadhili kutoka hata nchi za nje, amekuja atengeneze barabara, hakika nitanunua takis na nitapeana. Kwa sababu hii ni inaashiria ya kwamba takis ni jogoo ambazo ziko na maringo, na mwenye ametengeneza barabara huyo nitampa jina. Aya, mwaka wa 2016 barabara ikatengenezwa na Rais Uhuru Kenyatta. Nikatafuta jina ya kumpatia, nikashindwa, nikamuita jogoo. Ikabidi sasa ninunue matakis nianze kufuga. Nimechukua miaka 3 ninafuga hizo matakis kwa sababu ya Uhuru Kenyatta nimpatie. Takis zilikuwa, nikatafuta njia ya kutafuta rais, nikakosa. Lakini kwa kuwa ni kitu kilikuwa kiko kwa moyo wangu, sikuvunjika moyo. Nikasema iko siku nitapatia hizi vitu kwa rais. Saa hii mabata zangu ziko tayari. Nikajaribu kutunga mashairi yamfikie rais, hayajafika. Rais wangu uko wapi? Rais wangu uko wapi? Yaani wewe ni mwanaume, wewe ni simba wa Yuda. Umeamua kutengeneza barabara ya Bamba Mariaka. Nikupe nini rais wangu? Cha kukupa sina, ila tu nataka shairi hili lifike mahali upo. Lisipofika basi, itabidi nitafute mfugo wote ambao utanifanya nikutafute kwa udi na uvumba ili nikupate rais wangu. Kwani jina la kukupa ni gani? Acha nikuite jimbi la maji. Nikajaribu kuimba wimbo ifikie rais, safari ya Bamba ni Machero, haijafika. Ikabidi sasa ni takis nimpatie rais wangu jogoo 10, ajue ya kwamba sisi watu wa chini tunaangalia venye wanafanya. Mimi sijaona mtu mwenye amefanya ukarimu kama wa rais Uhuru Kenyatta. Babangu ako na miaka karibu 70, hajaona barabara imetengenezwa. Babu yangu alienda, hakuona barabara ya Mariakani Bamba imetengenezwa. Sasa hii barabara ni carpet. Ukitoka Mariakani
Ukifunga macho, ukifungua macho, umeshafika Bamba. Na inapitia mamilioni ya watu. Mimi sina gari, lakini nimeamua kwa sababu napanda gari nikienda Mariakani. Raha mstarehe nikirudi Bamba, napatia zawadi zangu kwa rais wangu, kwa moyo wangu wote, akili zangu zote, na upendo wangu wote. Ndugu zangu na familia yangu wote wako wamekubali nipeane hizi mabata. Mimi mwenyewe niko tayari nilale njaa, lakini takizi za rais wangu zikule. Kwa hivyo ni hayo ndio yangu mimi. Nataka taki hata kama ni kesho rais akuja azichukue. Ninataka kupatia saa hii kwa sababu akitoka kwa mamlaka aende na mboga zake nyumbani akakule taki zake huko. Kama atakula, kama atazifuga, ziko na maringo zinapendeza. Rais akija akizichukua na mimi mpate afueni, niende nikatafute kazi nianze kufuga. Mimi ninapatia rais mabata hizi. Kama atakula, kama ataeka, akiangalia hivi anajua watu wa Bamba walimkumbuka ni mimi. Lakini kama atajua, ajue ya kwamba watu wa chini waliona wema wenye aliufanya. Hatukujua tutaenda wapi. Barabara saa hii, yani tu ni raha. Kwa majina, naitwa Kali Zero Wanje. Huyu ni mtoto wangu watano. Sasa ana wanzake wadogo wake. Lakini sasa ni haya huyu nafikiri alifikiria kivyake, manake wanzake wote ni kama wamemalizwa kwenda kwa mabwana. Lakini huyu akasema mimi sitaolewa na sitazaa mpaka vile nilivyo nafikiria niwe naona vimekuwa ni sawa. Akasema basi ni sawa basi. Basi akawa amewachwa na mdogo wake, akaanza kumfundisha huyu. Akamweka nasari, akamweka primary, akamweka secondary. Sasa huwa yeye si mtu wa kukaa tu hapa, mara anaenda huku, mara anaenda huku kujitafutia. Yaani mimi kweli kabisa sina kazi. Nilifanya kazi vile nilikuwa hawa ni watoto. Lakini kazi ikaja ikakatika. Huyo mama kwa kweli vile ameaga, amekuja watu wote wakakimbia hapa. Babake huyu. Ndiye alizika yule bibi. Babake yule. Nani yeye tu. Hata ni bado nikimuona nakumbuka tu siku hiyo, hata kama ni mbali, ni kitambo kidogo. Babake huyu, watu wote wameondoka, lakini yeye akawasema wacha tu tubwage huyu mtu. Kwa hivyo vile amefikiria, alikuja akanambia, nikasema basi vile umefikiria ni sawa, manake wewe mwenyewe ndio unajua vile utakuwa ama vile umefikiria ni heri umpatie yeye. Manake sasa ikiwa hiyo barabara ulipokuwa wewe mama yako ni mdogo, alikuwa ni utawala wa Moi paka Kibaki. Aya, Kibaki huyu sasa. Huyu ni kama ndugu yako. Manake Uhuru ulipopatikana hapa, mimi nilikuwa na miaka 19. Kwa hivyo mambo yote vile inaenda nilikuwa mimi nayaona. Lakini sijapata kitu. Sijapata kitu kabisa. Nimekimbia sehemu nyingi kufuga hawa watoto. Manake hawa watoto ni wengi. Bibi mkubwa ana watoto 8, bibi mdogo ana watoto 5. Sasa ikawa ni mimi sasa, hao wote walikuwa bado ni wadogo. Sikwenda kuiba, lakini Mungu akanisaidia mpaka huyu ndiye sasa amejitolea na haya maneno haya. Mimi sina shida na yeye kabisa. Kabisa kabisa nimefurahi. Na aje achukue mali yake. Atakula, atakwenda kufuga, ni kuangalia. Hata ni mimi nikija nikitoka kule nikifika hapa, mimi naangalia vile wako. Kwa hivyo sina mengi, yangu tu ni haya.